Ruka, tuko hadi DSTV. Channel ni 3, I believe 376. Yes, yani Mwenyezi Mungu ni wa rehema. So anaendelea kupanua mipaka na anaendelea kumimina baraka. And you know with that as well, what comes? Challenges, of course, because shetani ana raha. So tuendelee kusimama na kushikania na kumwabudu Mungu na kumwamini because he is faithful and just to see us through. If you have just joined us, karibu, this is now the second hour of the show as we kick it with our interview. And so today, tumeblesiwa ya kuwa tuko na, this is a special guy. You know, we see artists, right? And we hear the music, we see the video, sindio? Unajiulizanga sasa kabla ifike paka pale kwa JC Circle platform, Nix aseme hii ni audio poa, acha nicheze and analyze paka tuseme yenyewe hata hii video ni fresh, iko sawa, tunaweza kuicheza. Do you imagine the number of things that people actually go through for that video to come to our platform for it to play and we upate kuiona na kuisikiza? Leo tutajuzwa mengi na one of the katika chakula tunasema chef. Ikifika kwa barabara tunasema driver. Ikifika kwa ndege tunasema pilot. Ikifika kwa turntable tunasema DJ. Je, huyu ambaye anaunda, aunde song, aunde video, eh? Tutamuita nani? Ladies and gentlemen, let's find out. All right. So we have our guest today and this is none other than ajiseme mwenyewe Rahim in the building. So tukute engineer, tukute producer, tukute nani, jitambulishe. Kikazi tunaita director. Lakini professional. Nimesoma pia. Nimesoma. Jipigie debe. Nimesoma. Lakini kwa majina naitwa director Rahim. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Amen. Karibu sana director. Nisha karibia. Asanti sana kuitikia mwito na kuweza kuja. Many of the times, nyinyi huwa hamuonekani. You are the guys who work behind the scenes. Mpendi sana ati ile limelight, sijui vipi, vipi, vipi. But tumeanza kuwavuta pole pole tu na darubini. So leo tumeleta mmoja. So tuko hapa na yeye tutakusikiza. So tell us, some of the stuff that you have done kwa industry yetu. Basically zenye watu wananijua nazo sana ni music videos, but I've done quite a lot. Nimedu documentaries, adverts, ni vitu mingi. So but, hapo kwa music videos, yes, unaweza tusampuli utuambia kama wasani wa gani, umework nao video gani? Actually, acha nianze na kwanza. I think the first ever video nishaifanya ni ya J-Farm, inaitwa Winner. The second video nilifanya ilikuwa ya Size 8 na Mr. Seed, inaitwa Simba wa Yuda. The third one bado ilikuwa Mr. Seed, inaitwa Oyoyo. Nimefanya Bahati, video kama tatu, nimework na Willy Paul. Ni wengi. Siwezi wataja wote. Ni wengi. Hiyo ni poa. We thank God for hiyo opportunity yako. Ni lini ulifika ukaona yenyewe? I'm a professional. Nimeingia shule. I have studied. I have excelled. Lakini niko na hii calling ya kuwork na music na ni produce and at the same time ni direct. When did you decide that? Ama ni nini ilikukompel ukaenda kwa hiyo line? Basically for me nilikuwa like every other human being, as long as una breathe in and out, kila mtu work towards success. Yes. Na success inaweza come in many ways. So time ni, by the way, ni alumni wa KU, nimesoma KU. But time nilikuwa nasoma, but then nikiangalia circle yangu imejaa wasanii na maproducer na mamanager. So ile at times unapeleka msanii wako kushutiwa video, then unaanza ku get interest, unaona hii kitu inakuanga hectic aje. Kidogo nikaruka pale YouTube, nikaanza kuangalia 1-2-3 things za videography. Then hivyo tu ndo ikakuwa. Mpaka ukajipata hapo. Nikajipata ndani. Ngoma yako ya kwanza enye uli direct or rather uli produce what a video. Ngoma yako ya kwanza enye uli produce ni gani? Unaweza kumbuka? Video. Ni gani? Winner. By J-Fan. Oh, okay. So hiyo ni video. So when it comes to audio,
No. Bado. Bado. So are you leaning towards that? Hapana. Bado. So you want to stick with just videography? Mimi niko comfortable kwa video. 100%. Okay. 100%. Haya, sasa sawa. So mimi ni artist, nimekuja, nishasema, nimeingia kwa booth, nimesha record na kila kitu. What is the first thing that you check unasema, I can work with this audio, I can produce ama siezi produce? Audio wise. Sasa niko na audio. Wewe ndo msanii. Niko na audio. Sasa nimekuja kwako nataka unifanyie video. One pia sisi kama ma director. Yes. Before to quote, wacha tuseme before tuitishe quote lazima pia tusikiange audio. Uone kama hii ni audio pia inaweza kusaidia cause kuna wale wasanii wananga budget ati ile kubwa, but ukisikia audio ni audio poa. Ikipata video mzuri inaweza enda na ikulete even more business. But kuna zile kidogo pia unasikia nasikia ni kama either alifanya na haraka ama alienda kwa producer mwenye is not competent. So the first thing si tukipatanga audio tunakaanga mimi kama mimi niko na team yangu niko na creative team mwenye si ukaa chini tuna brainstorm concepts. So the first thing tunasikizanga tukiona haiwezi tunaweza msuggest another producer wa audio mwenye tuna feel anaweza deliver even much better. Okay. So that is in a politely way unasema si kwa ubaya but atuwezi work na wewe. So unajua hapo for video different brands ziko involved. Yes. Juu video kitoka itatoka na jina ya kampuni yetu, jina yangu, jina ya msanii, una get? So place yote yenye naenda kuweka brand yangu lazima ikuwe ni something yenye huko nje inaweza make statement. Okay. So tunakuanga pia wachuzi kidogo na place yenye unaweka hiyo brand yako. Haya. So bado hapo hapo tu. Kumbuka mimi bado ni msanii ya niko na audio. So nimeshakaa mshaniambia politely siko ubaya but okay. So unani advise uniambie ukiweza kuimprove hivi ukiweza kubadilisha hivi nitakusaidia ama unaniambia tu politely naweza nikakurecommendia msee nini nini. Na hii ni bado hujanikuotia, si ndio? Ni hiyo tu audio. Ni unaweza how do you go about kuambia msee hiyo story? Unakuwa tu mwopeni. Okay. Afadhali umuambie mapema before mfanye video, kuliko ufanya alafu ende inje ambiwe na DJ, ingoma yako kidogo iwezi. Juu hawa naendanga na mentality, hata ule director Raima aliambia ingoma ni noma sana. Unagia tuwa kifika huko ambiwa iwezi, tena anakuwa demoralized even more. Okay. So, tunakuangatua real, tunawambia, Haiwezi. Juu kitu kama haiwezi. Kama imeweza. Okay. I appreciate your honesty. Maneke wengine hawatakwambia. They'll just like hivyo tumesema politely send you away. In actual sense akwambia siko ubaya. Na unajua unaweza quote hata kitu high ukijua hata aweza but ukikuwa you know too honest from onset itasaidia. Haya. So back tumekuja sasa kwako. Mimi ni artist, DJ Nix ni artist, ndio? Kila mtu ako na audio yake kivi yake. But mimi nataka creation yangu unique na yake. How do you go about achieving that uniqueness for each artist? As a producer. One ina depend pia na the audio kenye msanii ameimba because different artists wana receive different inspirations. So unaweza pata wewe unaimba about blessings au unaimba kuhusu shida definitely from what wame sing concepts zitakuwa different. But again kuna different video producers wako wengi sana. Of which kama ni mashida zimeshutiwa mingi over 1 million tu hapa Kenya. So inafanga unakaa chini kama director na creatives wako unaanza kufikiria hii shida yangu ndio imekaje kwa unique and different from other video directors. So hapo ndo tuna bring in your creativity. Okay. Nimekupata. Haya, before nirushie Nix. So now unajua hii ni from a producer aspect. Haya, so as a producer now from a producer to a producer. So the thing is quality men, sindio? HD na kila kitu. So mimi najua niko na hiyo background na nataka. So mimi nakwambia nataka Black Magic. You know, concept yangu nataka ikuwe na Black Magic, nataka kufanya reiki, tufanye sijui scouting ya location na kila kitu. Unajua hizo vitu. So nikikujanisha kuna hizo ma demands. So utaweza kuniambia aya Black Magic quotation yake ni ama si tu dealing na Black Magic tunadeal na nani? How do you go about it? In terms of equipment na hiyo creative team yako. So like for us in our company tunakuanga na standards. Yes. Because kuna specific cameras zenye tunaweza shoot nayo. Because the lowest camera tunaweza shoot nayo ni hiyo Black Magic, alafu ingine ni Red.
so tunakuanga na a standard. Aki ni uchungu. I wish people would understand. Yeah. At the lowest. Na black magic size. It's by the way, it's waeleze. It's a camera. It's at the moment yani it with HD because you know all media houses transition to now HD. So at a camera ilibidi ziende juu. So for us tunakuanga na hizo standards alafu tuko na pia standard rates. So si tunajuanga client yote mwenye anakuja kwetu kama hizi attain budget fulani ya kushutiwa maybe na hiyo red camera tuta mfanya na hiyo black magic na rates ni hivi na hivi. So kama client hizi fika hiyo standard ya kufanya na hiyo black magic anataka maybe a lower camera cause kuna other cameras pia. So for us inakuwa ni ngumu kidogo. Cause competition pia inje high sana. Very true. Cause I mean bila HD Nix atakwambia hawezi ku play video yako. So that's true. Aya, so how long umekuwa kwa hii game? Actually 1 year 2 months. Uongo? Ai. Nilianza umekaa sana. Nilianza 2017 November. Date 5. What? 2017 November date 5. Okay, sawa. Much respect kwa sababu manze yani umeingia kwa inda mpaka ina feel ni kambe umekuwa for a very long time. Consistency. So sasa juu sasa mko kwa standard ya black magic na red ya. So ni gani ulianza nayo hiyo 1 year? 2 months. 2 months. Ilikuwa ni Canon, ilikuwa ni gani? Actually ilikuwa red. Ah. Tulikuwa na shoot J-Farm, nakumbuka ilikuwa usiku. Alafu ya alikuwa ashaenda ila anakuambia mimi niko na equipment yote wewe kuja wewe nataka tu akili yako na edit. Sasa nimefika hapo red sijai tumei kitu tena. Kidogo tunaingia Google unaangalia ukiset YouTube wapi. And I thank God tulifanya video poa sana. Baptism by fire. By force. I thank God ilikuwa video poa sana. Wow. That's quite an achievement. Haya, Nix. Na mimi sasa director Rahim, naweza ongea on behalf of ule artist ako pale na anashindwa nikimu approach sababu nimesikia ako na anatumia hizo cameras kubwa. Maybe rates zake zinaweza kuwa juu sana. At what level ndio ushaikuwa in a position wa unasikiza msanii, unasikiza kilio chake mpaka unafika point unasema enyewe mimi nita support. Alafu hiyo ni swali moja, alafu pia unajipata maybe umefanya video na katikati haiku ikafika katikati project ikakuwa maybe of some challenge, you can tell us challenges pia zimekuwa hapo hivyo kwa video face. I think challenge ya kwanza ni mvua. Okay. Naweza toka Nairobi mmejichocha mnaenda shoot. Mmefika mmefanya take one, take two alafu ile mvua. Ile mvua inyeshe sasa ibidi tena muingoje. Juu kuna certain weathers pia huwezi shoot nazo. I think the major challenge inakuanga hiyo. Alafu another thing pia wasanii saa zingine kidogo pia wanakuanga. Kuna ule anakujanga na fixed mind. Already ashatoka audio, ashaandika concept yake kwa kichwa anataka mwideliver venye iko. But mi pia kama director nikona different concept in terms of cinematography. But ya nataka tu stick na ile ya. Na bado nasikia client is king. So lazima utafute very good ways ya kumdivert. I think hiyo pia inakuanga challenge saa zingine kwa set. Cause kuna ule msanii mwenye utamshoot, ataki hata kuona umeshoot nini juu anakuamini. But raw concept, anataka after every take akuje, aangalie umeshoot nini. So inakuanga challenging kidogo. Na hiyo kusupport artist, let's say, young artist, Kenyan artist. Yes. So far tuseme umeapproach, watu wangapi wamekuapproach, projects kama, umeshafanya projects kama hizo? Ni wengi. Pale, WhatsApp pale. Wako wengi sana. But at the end of the day pia wezi support kila mtu. But kuna few, kuna ule mwenye alianza kutext 2017 anakwambia buda nimekuwa nikikufuatilia tangu project yako ya kwanza. Alafu anakuwa consistent. Na get kuna ile time hata uignore mtu maybe uko busy na job but mse anashinda kikufuata mpaka kuna time unampea interest unasema hebu acha nimsikize. Alafu unapata kuna kitu. Audio ni fiti. Audio ni poa. Anaka yani sasa kuna low budget what will happen? Akona low budget yenye hii kabisa tuna sponsor. Tuna sponsor tu inakuwa ni kama pro bono.
at least asaidike juu akisaidika wengine watasaidika. Na jina umejenga. As long as ni quality power. So how long does it take for a project to be accomplished? From day one, nimekam nimekuletia audio, umeshaisikiza, mkaipenda, then now we come sit down, we put our heads together, tumebuild the concept, then kutoka hapo, we start, you know, sasa ile pre-production, production na post. How long does it take? Pia na depend, because in Kenya production is very expensive. Yes. So unapatanga shooting, tunatraingi as much as possible, likuwe one day. After shooting sasa ina depending na psych ya director. Ya director. Na pia venye mli relate na client mkiwa on set. Juu kuna time unapata umetoka kwa field na so much psych umemaliza hivi jioni maybe umeenda umekata asubuhi unamwambia kujia video. Fast cut. Ama kujia video. Alafu kuna time pia unasikia kidogo nini So depend but me I think maximum si utake ni kama 6 days. Okay. Unless sasa ni a special case video iko na a lot of visual effects inaweza take kama 17 to 21 days. Okay. Okay. Wow. Haya. So after all said and done, tuko hapa tume aspire kukuwa directors kama director Rahim. Nini utatupatia as an encouragement and what is it that we need to look for and you know to jichoche tu yani from onset tukiwa on the right track. Sisi mayutmen tuko hapa nje. Every positioning in life normally has an agenda. God at positioning mahali so that we can be intimidated, ama so that we can intimidate other people. Normally you to position so that we can act as influences of change. So whatever yenye unafanya, kuna millions of other people wanaweza idu. Na hata waidu better. So mi usema whoever much is given, much is expected. True. So, ile time yenye uko positioned mahali, yani ifanye na yako yote. Juujui kesho. Nobody knows tomorrow. Kesho kutakuwa na director mwingine mnoma hata sana kuniliko kuliko directors wengine hapo nje. So, ile time yenye tuko relevant to serve two purpose rightfully. Haya, na huyu youthman mwenye ameclear high school sasa, anaingia kampone, yanafeel kabisa, I need to be able to do this, I want to do this. Anafaa kupursue course gani? Inakuanga course gani, sijui. Lakini I think kuna kuanga na course za film, something. Yes. Kuna kuanga na hizo courses za film, na vitu different. Mi personally sijasomea, yangu ilikuwa out of interest, passion, YouTube. Na kukana different people wenye wana understand. Shout out to ex Antonio. Yendo tulianza. Nimekuwa under his mentorship for some time. So, hiki tu ni passion. Nasemanga creativity funzwangi shule. So, wakienda shule, bado atafunzwa basics. Yes. But kuna more to filming other than yo kushika kamera na get. Nakumbuka kuna video nilifanya ya Mr. Seed inaitwa Guaraguara. Kuna part mtu anaingia hadi ndani ya chai, magorofa zina move. Unaget, hizo ni vitu wezi funzwa shule. So ni venye tu mtu anajituma. Nimesikia. Haya, so as we're wrapping up, umesema Yesu ni Bwana. Ni nani haswa as unaweza sema huyu anaweza stand na aseme he's my spiritual father, he's a spiritual mother, my mentor, mwenye anaweza ku claim spiritual authority over you? My uncle. Okay. Anaitwa Bishop Ibrahim Odur. Ako wapi? Ako pale la Kisama. Aha. Kuna church hapo. Yaani tangu tuko wadogo tumekuwa under his mentorship. Actually before nikuwe director nilikuwa ngamsani. So yeye ndo mtu mwenye alikuwa ana keep your watch. So you see Sally? Before nimekuambia uko na imani tu Nicks, usi give up. utakuwa msanii sasa. Mimi yenye ulianza nayo ndio nataka kufika. Amen. Nina DJ, siku moja nikuwa msanii, alafu nikuwe nini nyingine? Dancer nilikuwa. So hiyo Mungu alinipea neema hadi wakati fulani nikatoka hapo. Sasa nataka kwenda mpaka praise and worship. Amen. Yes. Yes. Aki, some things we don't even know what we're saying, amen. Germany with Nicks. Aya. So as you're winding up, for me, as JC Circle Show, we want to appreciate. It's not easy kukua kwa industry, and then you know, like, school buyer, but
the Western world wanatuletea kompe left, right and center, wanatuweka kwa yani on our toes every day. Now tunajigwaragwara hapa na artist juu Black Magic, juu Red. Kesho kesho ingine imekuja. So we have to be on our toes to always, you know, catch on na kila kitu, sindio? But then, in all this, we're doing it for God's glory, sindio? And so for us, tunasema, may, you know, may the Lord of, you know, signs and wonders, may He overshadow your life. May He overshadow your life, you know, with His glory, with His signs and wonders this year, 2019. Because sijui unapangaje. Kama hii ni 1 year and 2 months, umefanya Kenya umefanya, you know, so sijui 2019 umepangia mangapi, ama God amekupangia mangapi, but may He overshadow your life. So that whatever you do, uko na favor yake. Na kila kitu unayofanya, ikuwe na anointing yake in Jesus' name. So kuna mentees enye unashikilia, una groom, ndo tuweze kuapply wengine, tuseme tuta kuwa under your directorship hivi. Nasemelea watu wengine. Wako wengi. Okay. Actually, so watu wakupate wapi ndi waseme manze, you inspire me, unajua tukupate wapi? Facebook naitwa Rahim the Director. Instagram Director Rahim. Twitter siko. Masikia? Yes. Okay. Yeah. Aye, sawa. Auna WhatsApp group tunaweza join. WhatsApp group sina. Okay. Sawa. Aye, sasa. So we're going to do this as part A. This is now Director Rahim as far as video, you know, our recordings for gospel music is concerned. So we're going to do a part B of next Sunday whereby now we have audio. So what does it take? Uko na concept ama mtu amekuandikia song when we build ndo sasa itokea pondifike kwa DJ Rahim. So now umejua, audio is key. Maneke sasa Rahim cannot take your work or any other video director without knowing kazi yako iko na quality gani. So don't forget, next Sunday we tune in to learn more on how to work on that audio. Because unajua vipawa viko. And that's what we're doing as JC Circle, to mold that talent. Uko nayo. Maybe ume bless you, uko na parents, they're willing to support you. But how do you go about it? So that's what we're doing as far as JC Circle show, to assist you. Stepping from one place to another into the right direction for God's glory. Thank you so, so much, Rahim, for taking your time kukuja. Manze, yani, venye tu mse ni mhumble, ni mesikia tu ni mbombad, lakini ananishinda jo, na venye kazi mnaziona, zina speak, wazimu, yani ni kazi noma sana. God akubless na kuendele kukuinua. We na timu yako. Team Manu, sasa tutaki kuingilia hiyo siasa na kwanza game leo. Leo? Wacha tu tunyamazie hiyo story. Haya, sasa. Yes, sababu leo unajua kivumbi. Watu wa Liverpool mahali mko. Si nimesema tumalize hii story. Tumemalizia, lakini watu wa Manu leo ningevaa hiyo jazz lakini Rahim sababu amenirepresent. Tuko hapo. Director, si nakuja hapa, si kuja tu hapa, yani. Hii story ya Manu, sindio? Sabu upendi Manu, lakini pole. Sijasema sipendi Manu. Mimi nikianza kudeclare hapa kenye napenda mtashangaa. Nastaki kuongelelea. We will take a very, very, very brief break. Alafu we'll be back with inspirational vibe. Usibanduke.